mafupi ni maisha, ni mambo ambayo nimepambana nayo. Kama nilivyokueleza, kuna siku moja binti mmoja alikuja hapa. Yule binti, naeleza kwa ufupi kwa sababu ni ndefu shule yake. Yule binti alikufa na miaka mitano. Alijiua kwa ulipaswa. Akawa anazunguka Tanzania hii anamfadhabisha ajali anafanya kila kitu. Fanya hiyo kazi kwa miaka karibu 20. Amekuja pale na miaka kama 20 kitu. Sasa alipokuja kwa alikuwa assignment yani kazi maalum kwa ajili ya mtu. Na yule alipewa kazi tuseme tangu mwaka 91 mimi nimeanza kuhubiri anapewa alipewa kunifuatilia. Yaani kuna mapepo, kuna mashetani. Tangu unapookoka wanafuatilia nyuma kila siku. Sio nakutisha na kuelewa. Hiyo ni mambo ya kiroho. Sasa mimi kwa sijui. Kumbe wakati siku moja nikiwa Mbeya mwenjelo nilipata ajali mbaya sana. Niliona gari inakuja mbele yetu ikapiga iliua watu wawili pale pale. Mimi nilichubuka hapa. Nilikemea tu kwa jina la Yesu. Nilitoka salama. Lakini kumbe yule binti alikuwa anitafuta mimi. Alikuja kueleza baadaye. Unakumbuka ajali ya mwaka 95? Ilikuwa eneo fulani pale Mbeya. Baada ya kumkamata. Nikasema nakumbuka. Anasema mimi ndio nilitumwa. Sasa fikiria. 2000 na ngapi na ngapi ile na 90 na ngapi 95 mpaka 2008 ndio tunakuja kukutana naye yule binti. Ni miaka mingi sana. Ina maana alikuwa anafuatilia mpaka kuja Mtwara kule alikuwa ananifuatilia. Sasa nikueleze kitu kimoja. Nini kilitokea? Yule binti baada ya kushindikana naendelea kufunga sana ndio kupata masaa 4 matano. Ushuhuda wako. Naeleza kwa ufupi. Ilikuwaje siku hiyo amekuja pale kanisani? Mama mmoja alimchukua hakimu kuja kumfanyia kazi ya ndani. Yeye mlechukua mabinti wa kazi. Sikilizeni rohoni. Na nielewe, sio mliowachukua wote ni watu. Sio kama nakutisha na kueleza wengine ni maagenti kabisa. Ni mashetani kabisa. Yule mama akaenda Mombasa akamchukua yule binti anamwona mwanadamu kumbe sio mwanadamu. Kamchukua kumpeleka kule wacha wengine wakaja. Wakawanyo watoto wao vipara kama cha kwangu. Walikuwa na nywele. Walikuwa na nywele wakanyolewa vipara. Asubuhi mtoto akifika na kiume anamka, anaguza nywele kichwani baridi. Mama kipara. Na mwingine mimi na kipara. Kwenda kuangalia alilala nao. Kwenda kuangalia nywele kitandani hakuna. Kabla mtoto wake kijini wewe, kumchukua kumpeleka polisi. Polisi wakampeleka rumande pale Lilungu. Sasa nilipompeleka kule nikamulia wakati wa sana nielezea na mimi nilikuwa naacha mwili kule mwenyewe ninatoka nafanya shughuli zangu kama kawaida. Ana uwezo huo sio hivi tunaishi na watu sio watu. Sasa kilichotokea baada ya kushindwa amekaa kimoja ndio mama mmoja nesi shida ya wafanyakazi akampata. Anamkuta anatembea kule hospitali pale. Wewe uko hapa mimi nilipaswa nilifukuzwa na hakimu kwesi na kazi, nambia basi mimi na shida ya kazi kumchukua yule binti. Sasa yule mama ni mshirikina. Akamleta mganga kutoka huko kuja kuzindika zahanati yake pale Mtwara. Usiku yule binti kwa sababu ana nguvu zaidi ya mganga yule akampiga. Chau. Anasikia tu saa nane usiku mganga anajua akwenda kumwangalia yule mama anakuta damu zinakuja puani. Akamfuata yule binti. Wewe umefanya nini mganga wangu? Sasa mimi nimefanya nini? Yule mganga anaonyesha tu. Anaonyesha chumba cha binti. Akajua kumbe binti ndio amefanya mambo. Ndio kumbeba mganga yule, asema nilimshughulikia. Kumbeba kumpeleka sasa sijui kama alikuwa hai. Sasa baada ya kushindwa yule mama, akasema ngoma hii niipeleke shangani. Siku ya Jumapili. Ndio hapo sasa nakuja kwenye bodi. Nimejaribu kufupisha. Alipokuja sasa tumefanya ibada kubwa amekasimama nje huko. Ilikuwa mchana saa 6:00. Saba tumemaliza. Sasa anakuja yule binti nimeingia ofisini nimekaa hivi. Anakuja yule binti kuwa hai rohoni. Hapa nazungumzia lazima tuwe hai tusikie. Na tuone. Unanielewa? Mtu aliye na uzima akiroho atasikia na kuona. Ni muhimu mno. Yule binti anaingia tu mlangoni. Na siku, mimi nimekaa kwenye kiti nasikia sauti. Huyo binti sio mtu wa kawaida. Nasikia
sio mtu wa kawaida. Uwe makini sana. Nasikia kasema sawa. Nikajige. Baada yule mama akaja na yule nesi, na yule binti asema nini nikuletea yule binti? Uje muombe. Maana kulikuwa na matatizo akanielezelezea kabla sawa. Binti uko tayari? Niko tayari. Wanawaiga. Sasa kumbe netiweki zake siku zote alikuwa anatafuta pale netiweki zake wana antena zao wenyewe. Amezinyanyua na ambia yule kidogo tunakwambia ndio huyo hapo. Huyo mshughulikia huyo. Kwa hiyo wewe kitu natakachokuambia kuokoka kubali. Ili ufanye kazi vizuri. Kilichotokea sasa. Tukamwongoza sana toba kumwambia pia kuanze kuisha. Siku ya kwanza. Wiki. Mwezi. Pepo zinalipuka. Wakati mwenye damu zinatoka puani. Mapepo anasema tunaua huyu. Tunakemea. Yule binti tukambatiza miezi minne. Baada kukaa naye miezi kama minne tukambatiza. Tukamwombea Roho Mtakatifu, sisi tukaona Roho Mtakatifu. Ananena kabisa. Hora kasaka babake. Kumbe sio roho. Jamani, lazima tupambanue. Si kila kunena ni roho wa Mungu. Ndio maana hizi karama zimewekwa za kupambanua roho. Ananena yule binti. Na alikuwa ni shujaa pale kufagia pale kanisani. Anafanya kama tukasema tumepata binti tu. Yaani kanisa ulikuta limpigwa deki lote peke yake. Uwanja umefagiliwa tukasema tumepata binti. Watu wakampenda. Mshirika mwaminifu. Mshirika mwenye bidii. Binti mtanashati, binti yuko vizuri. Kumbe ni wakala wa shetani. Sasa siku moja Mungu aweza kuja kunionyesha, ndio nakuja huko kwa habari. Lazima tufufuliwe ili tuone. Mimi nikiwa nyumbani. Nimelala, nikaonyesha TV. Yaani nikapeleka mpaka chuoni. Yaani nimelala huko, mwili huu uko pande mimi. Hebu aje kijana mmoja hapa mimi nikueleze. Sio. Changamka basi kama injilisti. Yaani wewe uko pande mbili. Ili nielewe vizuri, naomba mmoja fungua Wakorintho wa kwanza. Sura ile ya 15 mstari 42 ili unielewe vizuri mfano wangu. Usome kwa sauti. Soma kwa sauti kabisa. Au ikiwezekana njoo hapo usome hapa ili unielewe vizuri hapo. Njoo hapa. Wakorintho wa kwanza sura 15 uelewe kwamba wewe uko pande mbili. Uko mwili wa huu wa nyama na uko mwili wa kiroho. Soma mstari wa 44. Biblia inasema utandwa mwili. Aya 43 inasema utandwa katika aibu, ufufuliwa katika fahari, utandwa katika udhaifu, ufufuliwa katika nguvu. 44. Utandwa mwili wa asili, ufufuliwa mwili wa roho. Ikiwa uko mwili wa asili na wa roho pia uko. Hapa anasema ikiwa mwili wa asili upo wa udongo na wa roho pia upo. Ndio jana nilizungumzia, sio roho. Jana nilizungumzia kwamba Mungu alipokusudia kutuleta hapa duniani alitengeneza ni udongo. Lakini mwanadamu asili alitokea kule juu. Yaani huo ni mwili wa kiroho wenye macho, wenye masikio. Kwa hiyo kinachotokea wanadamu tuko pande mbili. Yuko huyu wa mwilini, yoji, na wa huyu wa rohoni. Endelea. Na 5. Ndivyo ilivyoandikwa, mtu wa kwanza Adamu akawa nafsi iliyo hai. Adamu wa mwisho ni roho yenye uhai huisha. 47 Luka 47. Mtu wa kwanza atoka katika nchi. Ni wa nini? Ni wa udongo. Jana nilizungumzia hiyo. Mtu wa kwanza atoka kwenye nchi wa udongo. Mtu wa pili atoka mbinguni. Jana nilizungumzia ile nafsi. Inazungumza nafsi, sio nafsi, ni mtu. Yaani Mungu alimuumba huyu Joji kama anataka kumleta, aliumba liudongo hili. Lakini Joji mwenyewe, mimi nilitokea mbinguni ndio nikaingia kwenye liudongo hili. Endelee. Kama alivyo yeye wa udongo, ndivyo walivyo walio wa udongo. Na kama alivyo yeye wa mbinguni, ndivyo walivyo walio wa mbinguni. 49. Na kama
na kama tulivyo ikutua ishie hiyo sasa nieleze kitu kilichoondoka yani unapolala usingizi wewe kinachosafiri au atakayenda mbinguni sio huyo udongo huyu ndio ujoni yuko pande mbili yani kinachoondoka hapa ni huu wa kiroho ukiwa nile hata mchawi anapokuja kukuita kama hujaokoka au kama unachanganya changanya akija kwenye ukuta hapo anakuita kijoji cho unajivua tu kwenye mwili tu anakukashikati wewe uko bila huyu wa kiroho tu haya kula nyama ana mizigo lima anakulibisha uko kwa bila baada ya dakika saa 10 anakurudisha na ingia jamani nimechoka jamani nimechoka tumbo linauma wewe kushughulikia sasa nilitotoka mimi pale nyumbani nakuja kwenye somo langu pale mimi nimelala nyumbani George yule wa rohoni akatoka ndio nikatoka ninajiona natembea nikaenda mpaka kanisani mwili umebaki kule mimi nimekaa hapo kwenye pembe ananiambia George ngoje huone mambo leo yani inakuwa kama Yohana alipochukuliwa ule mwili Patmo ulibakia wenyewe pale pale. Unanielewa? Yohana mwenyewe akachukuliwa, akaenda wapi jamani? Mbinguni ndio akaonyeshwa makanisa saba pamoja na hili la Sadi. Unanielewa? Akawa anazungusha ule mwili wa kiroho, anaonyeshwa naona kanisa hili, nasimiri na lililo, unaliona na Sadi hili, watu wanajiona kwamba wapo hai lakini wamekufa hawa. Waambiwa tengeneze. Wengine wakaona wako karibu kumauti kabisa. Anaonyesha alikuwa anatembezwa. Akaonyesha mambo ya mbinguni, akaonyesha mambo ya viti kuu na kila kitu. Kwa hiyo sio mwili wa kawaida, ni mwili wa kiroho. Nenda ndugu yangu, niendelee. Jamaa mnanielewa? Sasa nilipochukuliwa katika roho kwenye ndoto ile, nikapelekwa kwenye kona ya chumba. Alichokuwa na yule binti. Na ngoja muone binti yako huyo. Sio unasema ameokoka? Asi mtoka kidogo. Yule binti namuona ametoka kama alivyozaliwa. Alifunga tu huko kadamu kibwaye kidogo dogo. Na kibuyu. Na mkia. Nikasema si fulani anambia mbona yuko anambia hajaacha uchawi huu. Ni uzuri wa macho. Tunaelewana jamani? Kanisa lazima liwe na macho. Lazima liwe na masikio. Kila mmoja sio swala mchungaji ni kila mmoja. Anambia ngoja nikuonyeshe. Wanamuona mwema huyu anafagia na kufanya shughuli zote lakini huyu mwanga huyu. Sema haya mambo. Nikangojea mimi nikajua anajificha nikafikiria ananiambia hakuoni. Hakuoni. Basi yule binti alipotoka baada ameenda na mkia ule na kibuyu kile. Alipofika akafika kwenye mlango wa kanisa. Na mlango wetu uko kwa mbele. Akachota unga, mimi niliona unga. Kachota unga pa. Akamwaga afu kwa ananyusha mkia na anachezesha mimi. Nikasema mbona namwaga huo unga? Anasema sio unga kama unaoona hiyo ni mifupa ya watu iliyosagwa. Nikasema yeye anafanya nini? Anasema anapo hapo anapomwaga. Hapo kila mshirika atakayeingia akikanyaga tu maroho na mbaya uzinzi, ugomvi, usengenyi na mambo mabaya. Na sio hivyo tu na magonjwa. Kote shangaa magonjwa tusitibika. Tushangaa tu uzinzi. Tushangaa tabia mbaya migogoro kanisani. Bali tukifanya. Haikuishia hapa kaenda mpaka madhabahuni. Nikamwona kabisa ni mwaka cho. Afa akasimama kwenye madhabahu na mkia wake afanya. Cho. Namuona. Yeye uzuri wa kuokoka. Mbe jina na kuokoka mzuri. Unaona mengi. Sasa nikasema na mimi ninasema hapo amemwaga hapo utakapokuona simama kuhubiri. Anaondoa ile nguvu neno lisiwafikie watu. Lisiwaponye watu. Au itakachotokea utapata kama pressure ile. Utaishiwa nguvu utajiona nguvu zimekuishia, utadondoka hata kupeleka hospitali sema pressure. Kumbe ndio amekumaliza. Sasa nenda kamuonye. Nimempa siku mbili. Asipotubu ninamuua. Mimi ni Yesu wa Nazareti. Nikasema hatari. Nikashituka. Nikaanza kuomba nikasema
kuna majoka. Jumana swala lazima tuwe rohoni. Kwa hiyo kujaa roho sio kwa ajili ya kuabudu, lakini kuna tukinga na maadui. Kuna tukinga na hatari. Biblia inazungumza katika Yohana 16. Ukisoma Yohana 16 inazungumza kama huyo roho atawapasheni habari hata mambo yajayo. Kabla jambo halijafika, roho atakujulisha kwamba kuna hatari, kuna hili, epuka hili, usifanye hili. Ndio faida ya kujaa roho. Tuma tunahitaji uamsho. Baada ya pale nimalizie. Kilichotokea asubuhi, mimi nimejiandaa saa 4, nimekuta binti kapiga deki kanisa lima kama kawaida yake, kafagia hapa, nikaweka kila kitu vizuri. Nasema mimi binti huyu, yaani mimi nimetoka huko, nilikuwa na begi yangu fulani, katoka huko baba baba baba, nafikiria mshirika vile, kumbe aje mtu wa shetani. Amen. Kamtazama nikaanza kusikia kulia. Nani sikia kulia, machozi kaanza kunileka nene. Nikasema binti yangu, mbona utaki kubadilika? Nini baba? Wanajitetea nao. Nikamwambia, mwanangu umefanya nini? Kwa nini utaki kubadilika? Nikamwambia kanisa hili sio la George hili. Hili kanisa la Yesu hili. Hili kanisa, yaani wewe kama mtu anakuja kuanga wangu kucheza cheza hapa atapigwa. Mimi nawaambieni hivi, sasa hivi Yesu ni mkali. Anaenda kushughulika na watu wote waliochafua chafua kanisa. Sasa hivi Yesu ni mkali. Kama ulikuwa na madudu yako, hebu acha. Jamaa mnanielewa? Mnanielewa? Yesu ni mkali sasa hivi. Tuache. Tuache. Mwambie jirani yako tuache. Tuache. Eh. Baada ya sasa ndio. Basi, kilichotokea. Kwa nini mfanye nini? Nikamwambia katoa vitu vyako hivyo tu. Hapa sisi hatulogeki. Kwa nini mfanye nini? Unanionea? Mimi nimeacha uchawi. Nimeacha nikamwambia katoe. Yesu ananiambia amekupa siku mbili usipotubu utakufa. Shauri zangu. Mimi nikaenda ofisini nikaanza kuomba. Kasema Yesu wewe mwenyewe ndo unamjua hivi. Yesu wewe ndo unamjua. Mtembelee, mtembelee, mguse, sema naye, muonyeshe. Ndani ya nusu saa sikia. Niache Yesu usiniue. Nikamwambia wacha utakiona cha mtema guni wewe. Akuue tu, si utaki tu. Usiniue. Usiniue. Yesu usiniue. Nimegusa mtumishi wako. Nimechangia kanisa lako. Niache Yesu usiniue. Sitarudia. Chukaje. Chukaje. Akufa. Akufa. Niombe. Nikamwambia sikuombe hivyo, ufe tu. Ulipokuwa unaloga. Wala mkuna mloga George, kumbona, unasikia? Kama niko michamichani na loga loga, hapa wa mlogi mtetewa. Wana cheza na Yesu. Yani kwamba hiyo teke ya mwani nani jema? Yesu. Nanielewa? Nanielewa? Hili kanisa hili, limenunuliwa kwa damu ya Yesu. Hakuna mtu atakeli kwa moa, atakeli alibu Yesu alishasema. Kanisa hili melijenga kwenye mambo ulio mara. Wala milango wa kuzima itanishinda. Kama kanisa haliwezi kufa, kama kanisa haliwezi kushindwa na shetani, shetani atakimbia mwenyewe. Hallelujah.